Wadji. Anyway, it's a girl zone. Ay, Lena, by the every time I'm nakwanga sekiangu nakwanga over here. I hope by the new najazikanga juu yangu najua kasira karembo kadenkarembo ka brown skin. Anyway, today I have my nephew over here and I'm gonna let him introduce himself. Raymond hapa hivi. The cute boy, handsome boy. Yeah, I'm my pins and take it. The romantic boy. And do me up with him. Okay. And after them, baby, the drone is a hookup, baby. He said he's a cute boy, so. So today we're just gonna do a very interesting video and So let's get into it. Game tunacheza ni like nakwambia jina town unaniambia iko county gani. Ukishinda, this is what you're going to eat. We're gonna start. Tunaanza. Yeah. Be ready for an interesting video. Okay, my first town now, Miritini. Miritini? Yeah. Miritini. Nisha yifunza wa kitu nikuwa primary. Miritini. Where? Iko wapi? I guess Kisumu. Nisha change. Unakula big ama kadogo? Wewe unakula kuota. Mwanzo mimi ndo nimeanza. Na unachiu. Pipu. Shia tu mwanzo. Kiaje? Okay. Eh, bwangu. Jo. Umesikiaje? Tulie usikia dio vya nasikia. Mungu mentekelea sana. Hata dio ni mungu leza na mungu. Aki nusi. Usinyudle maswali. Yangu si mgumu. Sawa. Acha niwape jibu. Miritini iko Mombasa County. Iko Mombasa County. Mombasa? Yeah. Yes. Mombasa. Jenda huko. Okay. Mina kuuliza Lodwa. Ay, jamen. Lord, do I copy? Iwe si jua. Pilipili tu. LD. Eh, pilipili. Kwa serious. Okay, Eldoret. Oh my God. Manzi adi ni wanda kuswet apa yuvi. Kai. Ani kubo ume big. Kwa ni kadogo. Tafuna. Kwanza hapo hiko mtu natoka kame dedi. Utalewa jiwa pilipili hapa msifu. Nitamu hapo hivi, eh? Kuna ndanga hiyo. So, asimu jubili na inaonze. Nitesta aje. Mbuni ambia. Oh my God. Wee, lia. Ndaionza aje, ndamu. Baza siu, ata siulize kitu poa ba. Kwa yaki ni kali. Ay, lakini kwa 2 feet, ndio. Sawa. Okay, ala maze. Na survive. Lazimu survive. Oh God. Aba natoka kali kona homo. Le tok tok. Kwa sinikule kwa Wamasai? Aha, Le Tok Tok kwa hapi? I guess iko Narok. Kwani si Narok ni kwa Wamasai? Pilipili! Ai, pilipili kwa ni? Le Tok Tok iko Narok, iko Kajiado.
Kajiado County. Lakini si bora nimesema kwa Masai. Kwa Masai lakini hujajua county ni gani na plus hujaniambia Lodi iko wapi. Oh Lord. Mm. Lodi iko kule Volta Turkana kule. Kai kwa serious. Sawa, pilipili mseme. Manze sama people, manze pilipili ni mimi, manze tena. Ejo. This is just oh god, it sucks. Like nasikia nasikia. Ebu kula. Ama donomia yango la kukishindo mimi na. Ebu kula. Manze Mhm. Mani malize. Okay. Next. This is just crazy. Okay. Let's get it. Shit, manze. Shit. Damn. Hey, damn. Next, mio. Mio. Oni mukula marambil. When do next one lie? Rumoroti. Huh? Rumoroti. Ay, manze kwa serious. Tunambia de kama uji kula pilipili. Ndarwa. Kwa afi. Like you pia. Aki aki. Pilipili ni wewe, pilipili ni wewe manze. Lakini si kali, nimesikia gizi. Hizi ziko na flavor strawberry hapo. Aki, aki manze. Sawa. Adini manze kufeel like I am hot. I was a woman, I am a kid. I am a dog, lakini sawa. Pinyan, adu mesti mau nyandar. Boleh, boleh. Yeah. Oh my god. Like guys, this is crazy. Mitam, macam aku dah ngain tam. Kau dah kena ni pergi ni ni sama aja juga. Eh. Now next, Gishugu. Gishugu. Eh. Gishugu ni shit. Unajua, najua unajua. Unajua jina. Na ni kwenu kwanza. Gishugu. Gishugu, Gishugu, Kirinyaga. Nani juu nimekwambia? Hakuna, mimi nimekwambia uniambie. Nimekuhurumia mzee. Eh, mimi siwezi kuhurumia. Sawa. Ndio mimi sikuhurumii. Guy. Mimi ati ati. Sawa. Hiyo ni kitu gani? Sawa. Eh, mimi leo sikuli pilipili saa hiyo. Sawa. Ndakuuliza tu moja simple. Udhiru iko wapi? Udhiru. Udhiru siko Nairobi County. Sikuli pilipili. Sikuli pilipili. Shajua. Sawa, next. Runyenges. Runyenges. Yeah. Runyenges. Yeah. Kuna Nairobi. Kind of kiri. Ay, kuna iko wapi basi? Runyenges. Iko Embu. Sabi, kuna mini muembu. Kuna pilipili. Yadi nishanga kuswe. Yadi nasikia joto. But... Oh my god. Kula pili pili. Rakisha mse. Tafune vizuri. Sa hindi wa aroma yake. Oh my god. Baka nasikia mbizangu ziki waka moto. I swear. Mwedi nasikia nikani meleo. Oh god. Disgusting. How is it? Watu yangu. Manzi nasikia nikibaniwa mzee. Uja kula. Uliza swali. Uja kula. Uliza swali. Uliza swali. Leo. Lazima ukule ingine. Sawa. Kwa nini kesho? Kwa nini kesho? Si kesho. Ahero. Kisumu. Aji! Kisumu County! Unisienda huko? Zi! Lakini sinajua. Sama imanze mino nakula pilipili. Njoro. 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 Kwa sini kwa kikuyo? Eh! Kwa sini iko nyeri? Iko. Njoro, njoro, njoro agi. Kula pilipili!
Kwani iko wapi? Na ukiniua wewe bali kwenye mwanzo. Ora nimaliza bana. Wow, my god. Someone is getting defeated. I how can you defeat me? I can. I've already defeated you. Leo mtu sasa ananiua bana. Kula fifiri kwanza niwe kule yote. Yeye hata unapiga tu one bite. Sawa, wallahi. Sawa la. Ina maliza yote mbona? Zia huyu. Kula msee. Tekelele. Oh god, oh god. Twende kazi. Lakini mimi niliambia mwalimu wangu wa chemistry pilipili ni dawa. Sawa. Sasa genza hapo songa. Sasa nauliza. Si ni wewe. Mbona nimechanganyikiwa? Tendele. Bora niko uhai. Bora uhai, si ndio? Maseno. Kai. Maseno. Wale kula pilipili wale. Mangoja, maseno. Take 30 seconds. Sawa, maseno, maseno. That. Ngoja. Maseno kuku mbele ya nini? Ya Nakuru. Uko ni wapi? Maseni, LB. My people, mga kule pilipili. Maseni kwa Kisumu. Maseni kwa Kisumu. Guy, na imagine nilikuwa nimeiona kwa Google. Shia red. Tumevaa red hadi wewe. Oh my god, this is crazy. Na Roma hapo hivyo. Ini. Oh my god. Jo. Papa kuje vizuri. Umeona damalizia. Inaanza aje? Iko ndo mja kala. Ah, lakini iko tu fine ndio. Wewe na kama mimi ukul. Hizo zingine. Wana namaliza hizo. Red mzee. Hapa ni kubaya. Uliza, mimi nauliza. Kamewaka. Mimi nauliza. Uliza. Kwa nini spotted di moja? Kiariza. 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 Mhm. Kwani kwa kikosi ndio? Kai. Kirinyaga. Ndio. Kwa kerenya gaka unjo umeget. Mimi nilisoma. Napenda nilisoma na kani jokes. Hii manze ni pay juice manze. Hii maji hata ifanyishi yet. Tende uliza. Mimi na nakuuliza. Tende tu moja kwa kichwa. Msema moja kwa kichwa. Sawa uliza. Nakupeta mgani. Na warudishe. Michieni. Awe, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Natuka hiyo. Awe, angalia zimeandika. Ile hapa. Mochiene basi. Ha? Mochiene. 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 Meru. Ai, ai, ai. Nakula. How? Najua. Oh, yes. Yes, Meru. Unajua nini mimi vile tu umeitamka na katukuta. Ndio Meru, Meru. Kuna mwingine kimeru. Aha. Ndio nimeshindwa. Na nyuki. Na nyuki. Kuna joko kwenye hiyo. Iko. Nakuru. Kuna na nyuki iko. Okay. Kuna nyuki, I think kuna na nyuki si county. Pilipili. Kuna nyuki iko. Iko Lake Kivu county. Wewe nilizaliwa huko. Wewe ulizaliwa, hebu kula. Na nyuki iko. Nawashwa. School ya Reda. Eh, ya Reda bwana. Akina sikia joto. Hebu kula. Mbio mbio usee. Acha kuishi. Lai ninge nakwambia mama. Ndio useme. Mimi nitaandia hivyo. Unanimaliza hivyo na wewe ni wewe.
my god. Fanyisha hivi, fanya hivi. Chukua hii yenye imeandikwa kwa pasani. Eh, hizi ni kubwa. Mom, you gotta see this. You gotta see this. Shosh. Shosh. Mekula. Uliza. Hapa ni kamewaka. Kamewaka vibaya sana. Uliza. Unataka kula pilipili ama utaki? Mimi sitaki kula pilipili. Wewe lazima ukule. Mount Narok. Kai. Ati Mount Narok. Mount Narok. Narok County. Si Narok County, Mount Narok. Mau narok. Ini mana nyandaro? Ada lewat so waru, na cabbage, na zuku. Ni wapi? Iko na Ivasha na Kuru. Iko na Kuru County. Iko na Kuru County. Kai. Oh my god. Iko wapi nye? Mi na umai. Kule ya red. Asi. We mse. Siyo kule ya red. Mse. Mi adini meswe. Nikubaya huku bana. Auza uma. Uma kubwa. Uma kubwa. Uma ni beba aje. Mi na. Sija kuna maji. Kaa hivo. Na wora. Kuna chama wora za hapo sasa. Kaa hivyo hadi wewe. We feel, we feel. Sawa. Ya utaona, msee utaona. Lakini si chama kasiriko. Next. Chaka. Chaka. Wale chaka, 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 chaka. Sunipea dikalika. Chaka. Iko Nyeri. Ya. Ya kusia. Nyeri nilikuwa hapo jana, hapo tu uchaka. Kweli? Haya, twende. So mimi nakuuliza. We have one more. We have one more to go. One. Mzee zo. Tunataka kuuliza wapi? Naweza kunywa juu. Kikuyu. Kikuyu kwa wapi? Kiambu. Umejua haraka sana. Umejua haraka sana. Kikuyu Kiambu County, the last one. Kianjokoa. Wewe wewe huko ni wapi unaniambia? Ati wapi kurudia? Kianjokoa. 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 Huko kuna kaa ati Kianjokoa, Kianjokoa. Kianjokoa. I guess ni nita guess wapi? Guess tu. Tani guess Nyandaro. Umesema Nyandaro sana. Yani mimi nakula pilipili tena. Kula. Oh god. Hii maziwa green kali. Kula tu. Mimi ndalia mimi. Kula tu. Kula. Manze, I'm your nephew manze. Kwa nini kumbuki? Unikumbuki? Ah, zi. Una shida. Mapipo again, again. Kwa nini mimi ni mjinga aje? Lakini nikukula. Sawa. Siniulize hivyo. Guys, like this is one thing I'll never do it again in my life. I'll never do it again in my life.